Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. When the spirit of wisdom is in you, wakati roho wa hekima uko ndani yako, anything that God gives, he gives in wisdom. Lolote ambalo Bwana anapeana, anapeana kwa hekima. Unaweza pata jambo katika hali ya kiroho, lakini vile unavyoichukua kwa familia, utafanya watoto wauwe baba yao. Maana mtu anaweza kuja ni mchungaji, ukuje uambie vijana waende watano wenye wamezaliwa kwa hiyo boma, awaambie nimeona baba yenu akioa mke mwingine na kiwafukusha, na roho wa Bwana aliniambia huyu mwanamke akikuja vitu yote atachukua. Sasa kuna vile umepitisha ujumbe kwa ajili ishiwe kuwa ya hekima, na roho chafu hekima ya kidunia itawaingia watoto waseme ili mali isiende ni vizuri tutoe huyu mzee. Unapata mauaji yametendeka kwa sababu ya wewe mtumishi. When you are not applying the wisdom of God in the gift that the Lord has given you. Wakati hujaweka hekima ya Mungu ama hujapitisha ujumbe kwa hekima. Na Bwana anawapa watu ujumbe wale walio na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of God. You can apply the prophecy that the Lord has given you in a way which is not of wisdom. Kwa njia isiyokuwa ya hekima. Na huo unabii unaotoa unaangusha, unasambaratisha, unaharibu, unabomboa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of God. Amen. You can unveil the secrets that the Holy Spirit has fulfilled unto you in a way of not being of wisdom. Unaweza Roho Mtakatifu anaweza kukupa siri fulani fulani, lakini wewe unaweza jitoa kwa njia isiyokuwa ya hekima. Unafanya familia kuharibika, unafanya kanisa la Bwana kuharibika, unafanya mume wako. For example, mama moja, Mungu anaweza muonyesha kuwa mume wake ako na mwanamke nje. Sasa kwa sababu anataka ajue, anataka mume wake ajue kuwa yeye ako na uwezo wa kuona, anaweza anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, hata wale wenye wako na mipango ya kambi, naomba Bwana uwaondoe, naomba Bwana uwamalishe. Bwana Yesu asifiwe. Na mume wako hapo, na hiyo ni wakati mekaa kwa meza, nasema tuombe. This is where the wisdom need. You need the wisdom of God. Watoto wako, watoto wako wakubwa wako, watoto wadogo wako, ufanye kazi yako, jirani yako, mume wako wako, na wewe huko. Sasa unaanza kuomba katika jina la Yesu. Bwana, ninakataa. Angalia mpango wa kanda. Sasa unajua hata kama Mungu alikuonyesha haujatumia hekima, unapata mzee anafungua macho na wacha kufanya nini? Anawacha kuomba, anasema amen. Amen. Sasa anasema kila mtu apotee hapa kwa nyumba. Na unakosesha amani kwa familia, kwa familia. Kwa sababu ndio Roho Mtakatifu amereveal what is happening. Ama umeomba Mungu amekuonyesha kila ambacho kinaendelea, alafu unakuja unasema tunakemea mapepo ya wizi, Bwana hawawezi uwaondoe, ama tunakataa mapepo ya vijana wa sherati, tunawafuka, tunawakemea. Okay, usherati ulikuwa, lakini ile njia ambayo umeridhia umeleta uadui mpaka watoto wanaangalia, alafu nasema baba angalia, kuna mzee mmoja hapa, na ni mzee wako pekee yako huko ndani leo, kuna mzee mmoja hapa, Bwana unamuona vipi? Hata amesimama hapo, Mungu wako umwapishe. Sasa watoto wakiangalia wanaona hakuna mzee mwingine isipokuwa baba yao. Sasa mtoto anaweza enda shule aanze kusema mamia alisema baba kuna ushirati, Mungu anamwaibi. Sasa hakutakuwa na amani katika familia hiyo kwa sababu hukutumia hekima. Ambia mwenzako hekima. Hekima. Alafu gemkia mwenzako muulize, kati yako na mimi nani mwenye hekima?
When you are in trial and temptation, we need to apply the wisdom of God. Wakati uko kwa majaribu, lazima ufanye mambo kwa hekima ya Mungu. Majaribu yanaweza kuja, na majaribu haya yanataka Mungu aone kuwa do you have wisdom. Majaribu yamekuja, lakini wewe uko na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amepita tu, amekukanyaga. Let me use that, the very small majaribu. Amepita, amefanya nini? Sasa na wewe umeokoka, na wewe uko na kipaji cha kuombea watu wanapokea uponyaji. Unaanza kusema, "Oko baba maji tikukora chisho." Na kimogo tutajira. Na mtu huyu mwenye amekukanyaga hapo anajua ni majaribu tu yamekuja, amefanya nini? Unaongea maneno, unaongea matusi, unakuwa loose in speaking. Paka watu wanasema tulikuwa tunafikiria watu wenye wanaenda kanisani ni watu wa kuleta amani na umoja. Hivi ndivyo matusi yanakuwa. Unapata hakuna hekima. Ambia mwenzako the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kwa majaribu yoyote, muombe Mungu akupe hekima jinsi ya kuhandle majaribu wakati yamekuja. Jinsi ya kuhandle yule ambaye amekuja na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kuhandle, mume wako anaweza kukujaribu, lakini when you have the wisdom of God, unaweza suluhisha jambo hilo hata mtu asijue kulikuwa na utofauti kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ambao majaribu yanakuja mpaka mtoto wa Kerastiria anajua leo mami na dadi awaongereshana. Awakulala pamo, mami alilala chikoni, dadi alilala kwa nyumba yake. Mami alikuja karara juu ya kiti, dadi akaenda karara kwa ndugu yake. Maana ni majaribu madogo tu yamekuja. Na unahitajika kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe mama ukipita ile kuangalia, utaangalia mzee wako na ni wakati mnakula kwa meza. Paka watoto wanasema tumeshiba, tumeenda kula. Maana majaribu yalikuja kidogo tu. Ya kuona kama uko na hekima, unafanya watu hawatakula kwa hiyo nyumba. Kabisa. Unafanya watoto wanajua leo kitu tutafanya ni kubeba vibuyu tuende mto. Maana kumeharibika. Mama, how to handle your issues with wisdom. Mzee, how to handle the issues with wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Pesa imepotea kwa nyumba. Pesa hii tunashiriki 20. Kwa sababu hakuna hekima, unakuja tu, unaulisha mzee, inki kwa imerebe saa ni kuishi na mingiti. Ambia mwenzako wisdom. Wisdom. Iko tumetaba hivi nyumba. Na ujaulisha ilipotea namna gani, na mzee alipata imeanguka akakuwekea. Na hapo nayo alikuwa anataka akwambie pesa yako ilianguka nikakuwekea. Ama hivi na mkurani ni nyumba. Ama hivi na mtu kete. Kokolele yanga, korugere, kwa macho ishibie, na ende kwa kibira. Sasa mpaka watoto wanajua baba ni mwi? Ama watoto wanajua mama ni mwi? When you have no wisdom, you destroy your family. You destroy your marriage. You destroy your children. Wakati hauna hekima, hata ukiokoka uombe na ndimi mpaka malaika washuke, your work will be useless. Wokovu wako utakuwa ni bure. Chibesa chia niomba na haya mchiele kona na haya na unekera mchie chino. Waka mbisa nakwambia ya haya kia mkwa napi, nima jitena ekwa iba. Na kuna wengine unaweka pesa unasawa, nako unachapa watoto kwa nyumba, nako mpesa watu kwa nyumba, because you lack wisdom. Ambia mwenzako wisdom. Ulize, ukona hekima kweli? Ukona hekima kweli. Wakati majaribu yanakuja, mwambia wakati majaribu yanakuja, wakati majaribu yanakuja, apply wisdom. Apply wisdom. Number 5, when you are a leader, wakati wewe ni kiongozi. Every woman in the house is a leader. Every man in the house is a leader. Kila mmoja katika ndoa yeye ni kiongozi. Always seek the divine wisdom when you are leading your children,
when you are leading the congregation, when you are leading people in the community. Muombe Mungu akupe hekima jinsi utakavyoongoza mume wako, ama jinsi mume utakavyoongoza mke wako, ama jinsi wazazi mtakavyoongoza familia. Ni vigumu sana wewe kufaulu ama kuendelea wakati hauna hekima. Ni vigumu sana wewe kuongoza watu wakati hauna hekima. My people perish when they lack wisdom and knowledge and understanding. Wakati hauna hekima, hata ukiwekwa mbele watu wanajua huyu ni mchika, hakuna mahali anatuchukua. Hata ukiongea watu wanasema karati gani huyu, maana there is nothing of wisdom that you would speak. Hakuna kitu cha hekima ambayo utaongea. When you are a leader, anyone who has the spirit of God in him is a leader. Anyone who serves is a leader. Anyone who is coming to church na anasema mimi ni Mkristo, yeye ni kiongozi. Uliza mwenzako, who are you leading? Ulize kuna mtu anakufuata nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye anaweza furahia eti wewe umeokoka na anataka Mungu wako? Amen. Kuna mtu atataka huyo Mungu wako mwenye umempata? Uliza mwenzako, kuna mtu atahitaji Mungu wako? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu atahitaji kanisa lako? Kuna mtu atahitaji wokovu wako? Kuna mtu atahitaji akae vile wewe umekaa kwenye ndoa? Ama wewe ni yule wa kupeana mfano wote? Mungu hakuna mwa yalebe. Mungu hakuna mkaa yalebe. Mungu hakuna mboga kwa yalebe. Mungu hakuna vana vana yale. Because they lack wisdom. Ambie mwenzako hekima. Hekima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna utofauti kati ya hekima na maarifa. Maarifa ni kujua jinsi jambo lilipo. How the thing is. But the wisdom is the power to know that deeds inside the heart and this deed na matendo haya yaliyo ndani ya moyo yanakuongoza jinsi ya kufanya kitu. Lakini knowledge is the power of information. Ni kujua tu umuhimu wa kitu, knowledge. Kujua jambo fulani liko namna gani. Jambo fulani lilikuwa namna gani. Lakini when you have the wisdom of God, you have deep revelation. Uko na maana ya kindani kabisa. That deep insight of heart. Yani ile mambo ndani ya moyo wako, uko na uhakika. Jambo hili linatendeka hivi, lilitendeka wakati fulani, na lilitendeka kwa saa fulani, na lilitendeka kwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini when you rely upon knowledge, unajua tu the brief information of something. Yani kujua at the knowledge, unajua tu huyu ni Pastor Masi. Pastor Masi ni mchungaji wetu wa kanisa. But when the knowledge of God is in you, you will know the strength of Pastor Masi. You will know the power that he carries of the Lord. You will have the all information. How he prays. How he, what, anything that he does that is in the spirit. In your heart, you have a deep revelation. Bwana Yesu asifiwe. Amen. When you have the knowledge of God, when you have the wisdom of God, everything you do, it exists. Wakati uko na hekima na maarifa itokayo kwa Mungu, lolote ambalo unatenda linafanikiwa tu, linaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. When the wisdom of God is in you, hautakuwa na wakati wa makasiriko, wakati wa kuchukia. Who is wise and understanding among you? Let them show it by their good life.
by deeds done in humility that comes from wisdom. James 3:13. Aliye na hekima kati yenu, aliye na hekima kati yenu. The Bible speaks for those who has wisdom among you. Yani matendo yake yanakuwa mema tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Good life is the indicator of wisdom. Maisha mazuri, mtu anayeishi vizuri, mtu anayeishi bila vitina, inamaanisha yeye ako na hekima. Lakini mtu anayeishi na vitina, kila siku ni kukwasana, kila siku ni kugombana, kila siku ni kupiga kelele, kila siku ni nduru, kila siku ni vita, huyo mtu ako na hekima kweli? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulishe mtu, ulishe aliye karibu na wewe, mtu wa mshenee ako na hekima kweli? Kuna kitu nilikuja kutambua juzi tu. Nilikaa nikaanza kupiga hesabu ya kwangu. Nikapata kuwa watu wanaopenda kuongea wengine na watu wanaopenda masengenyo, hao watu ni masikini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And that is the truth. Hao watu ni masikini kabisa. Hakuna kitu ambacho akonacho ataonyesha kuwa amebarikiwa. Maana they keep speaking of the past. Kazi yao ni kuongea yale nyuma yaliyotendeka, yaliyofanya nini? Yaliyopita. In the book of James, Yakobo huyo ambaye tumesoma, inasema envy, wivu, kujitakia, kugombana, matusi, mwishene, vita, ni kuonyesha huyu mama, huyu mzee hana hekima ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati mambo haya yanatendeka katika familia, hata kama wewe uko na hekima ya masomo na hekima ya Mungu haiko ndani yako, napata you are bitter na you have uko selfish, yani wewe uko na ubinafsi, ubwatoboje. So awezi pokea anything that is called the blessings of God when you are working, operating under the wisdom of Satan. That wewe kila wakati umeokoka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Bwana. Umeokoka na umejawa na Mungu, lakini hauwezi salimiana. Umeokoka unasema naenda mbinguni. When the wisdom of God is in you, wakati hekima ya Mungu iko ndani yako, there is no need to keep the past. Hakuna haja ya kuweka mambo ya zamani. Wewe uweze kusalimia mtu ambaye unakuja na yeye kanisani, mnaabudu, mnaimba, mnaimba praise, lakini huko ndo unasema unaenda mbinguni. Sasa shetani amekupa ile hekima ya kidunia, anakuambia wachana na huyo, usimsalimie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio mko hapa ndani kanisani? Si uko hapa ndani? Uliza mwenzako uko hapa ndani? Envious people, watu walio na chuki, watu walio na wivu, hakuna siku watashukuru. Maana wana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna siku watafurahia. Hakuna siku watasumai. Maana hakuna hekima. Sasa wakati hakuna hekima ya Mungu ndani yako, kila siku, kila saa wewe ni makasiri. Au unapata umeleta vitu fulani hapa juu kama machamvi. Inaitwa namna gani? Yaani hakuna siku, yaani uso imekuja hapa pamoja, imetengeneza barabara fulani. Mtu akikuuliza nini mbaya, unamwambia ninatafakari wema wa Bwana. Hakuna wema wa Bwana unatafakari. Ni chuki tu imejaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Awezi salamia kwa Kristo mwenzako. Some people say that they are silent. They don't want to speak with others because they are saved. Mimi nimeokoka, sitaki kuharibu wakati wangu kusalimiana na watu.
ovyo ovyo, mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni. Kwa nini niharibu wakati wangu nisalimiane na watu ovyo ovyo? Bwana Yesu asifiwe. When there is no wisdom in you. Sasa unasema hata ukipita kwa watu utaki kuwasalimia. Ile siku utaenda upate mbele kumeharibika utarudi wasalimie na wao wasikusalimie. Maana utaenda pale upate kuna vita. Hapa ni watu kuwasalimia, ushindwe kuambia namna gani je inaenda wapi? Maana you are saved, uliza mwenzako umeokoka. Umeokoka. Uliza umeokoka. Umeokoka. Kila saa wewe umetulia. You are silent. Uongei. Lakini wacha Mungu akuje kwako kwa nyumba. Apate ile kelele unapiga. Tembea kwa watu huko Kristo umejawa na Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana na Roho wa Yesu. Sema hata nyimbo zimejaa ndani yako. But hauna uhusiano mwema pamoja na watu. Mimi ninataka nimuone Mungu, my friend. Hautamuona Mungu kama una hekima. Relate better with the people. Uhusiano wako na watu kawe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimejawa na Roho Mtakatifu. Sitaki mtu anikaribie. Mimi ni mtakatifu zaidi. Kinikaribia umenipaka dhambi. Bwana asifiwe sana. Amen. Uliza mwenzako hekima ulichukua wapi? Eti ukiwa umenyamaza sana you are very disciplined. Eti wewe uko na nidhamu sana ndio maana umenyamaza sana. When you are very silent, inamaanisha kuwa uko disciplined. Kuna shida. Mwambie mwenzako kuna shida. Kuna shida. Mwambie kuna jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It is by the lack of wisdom somebody is not able to say even hi to somebody. Utaki hata kusalimiana. You can't be too spiritual. Paka ufike mahali utaki kuongea na watu. Mimi niko spiritual. Kwa nini niongea na watu ambao hawajaokoka? Mimi nataka nikwambie hivi na unijue. Mimi niko na Mungu. Sijakwambia tutakashie tujue uko na Mungu. You are good deeds. Matendo yako mema yatatuambia uko na Mungu. Maandiko nasema utawajua kwa matunda. Usipite kututangazia unajua mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana amejaa ndani yangu, nimejaa na Roho Mtakatifu. It is not my business to listen for what you speak, but your deeds, matendo yako yatanionyesha kuwa umeokoka ama hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Vile una relate na watu itanionyesha umeokoka ama hujaokoka. Sikia. Musa akiwa mlimani Mount Horeb, maandiko yanasema Mungu akampa sheria na alimpa sheria mingi. Na Mungu alijua watu hawa hawawezi fanya nini? Hawawezi tunza hii sheria. Alafu Mungu akamwambia Musa, nimesikia kuna kelele wanaabudu ndama. Alafu Musa akamuuliza Aaron, umefanya nini? Akasema walilipa dhahabu nikarusha ikatoa ndama. Kwa sababu wisdom haikuwa ndani ya Waisraeli wajue kuwa Musa ameenda kuzungumza na Mungu. So walipoabudu ile ndama, Musa akapasua the 10 commandment. This 10 commandment, wakati ilipasuka, Yesu akaleta amri moja. Kasema upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Pende jirani yako unavyopenda mwenyewe. Na amri kubwa ya hizi zote ni upendo. Sasa inamaanisha amri tulio nayo ni moja, upendo. Ambaye mwenzako upendo. Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema mimi nimeokoka, kwa nini nikae karibu na watu, watu wenye dhambi hawajamjua Mungu? Hawa nje pole kete. Kanisangu wakenda, ni ya the message, chiro mwika. Lakini hivi nito video kukora, niko vile video kukumia. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:5. Maandiko yanasema, lakini kama mmoja wenu ametindikiwa hekima, basi anapaswa kumwomba Mungu ambaye atampatia
kwani Mungu huwapa wote kwa wingi na kwa ukaribu. Lakini napaswa kuomba kwa imani bila mashaka. Yoyote mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo usukumwa na kutupwa na upepo. Kama una hekima, umeombwa kumuomba Mungu akupe hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom that comes from God is first pure than the wisdom of the earth. Hekima inayotoka kwa Mungu ni sawa kuliko hekima ambayo inatoka kwa wanadamu. Yakobo anatueleza kuna hekima ya kidunia na hekima ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So if you look in this James 3:13, anauliza nani aliye na hekima? Na mstari wa 14 anasema, lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu. Now the wisdom of the earth, lazima kupatikana wivu ndani yako, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Unapata ndani yako kuna chuki, ndani yako kuna uongo, ndani yako kuna hasira, ndani yako kuna matusi, ndani yako kuna uwizi. Nasema oje tayari uongaji wana na tumika. The after wisdom leads to destruction. Inatuelekeza katika mahali pa kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini yeye hekima ya namna hii hiyo haitoki juu mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia. Tena ni ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliyejawa na wivu. Anayesema mimi ndio nimeokoka sitaki mwanadamu. Yesu ni Bwana. Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwako kwa nyumba kuna maneno mengi. Unaanzia kwa mlango. Lakini mwana nyumba una machali. Kurunaga chete kanisa na ende na ina. Gani sina tikete vito na ona ende kubinyona. Wisdom. Mia mwenzako wisdom. Wisdom. Mwambi hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu. Maandiko inaendelea kusema mstari wa 16. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo panavuja na kila aina ya uovu. Mahali kuna ubinafsi, mahali kuna wivu, I say mtu asiyefurahia baraka za mwenzake, mtu yani hauna haja na watu. Na Yesu hata niuliza swali hii, nani hapa amewahi pigia mshirika mwenzake simu amuulize umeamka namna gani, unaendelea namna gani? Kama una simu na Yesu asifiwe. Amen. Ukipita utaki kusalimia, kusalimiwa unaangalia chini. Nasema tumeokoka na tunaenda mbinguni. Hakuna mbinguni. Nambia mwenzako hakuna mbinguni. Hakuna mbinguni. Kama hakuna hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa unakuja na rafiki yako kanisani, unatoka karibu na yeye. Ukifika kanisani ndio unakuwa marafiki. Ukitoka nje ya mlango ya kanisa unakuwa maadui. Naanza kusema tumeokoka. Pia mwenzako hakuna wokovu pale.